Hii tume ina umuhimu mkubwa sana kwa wananchi, kwa sababu wananchi watatamani kujua kilichotokea, waliohusika wanawajibikaje na kadhalika. Lakini pia wananchi wangetamani kuona kabisa tukio lile lisitokee, lisijirudie tena katika nchi yetu. Kwa ni tume ya wananchi kimsingi. Mimi naona hata inapoitwa kwamba ni tume ya rais, kwa sababu imeundwa na rais, kwa sababu kwa niaba ya mamlaka aliyopewa na wananchi ndio ameiunda. Lakini ni tume ya wananchi wenyewe. Kwa wananchi ina umuhimu mkubwa sana kwao, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine matokeo ya tume hii yatawagusa maisha yao moja kwa moja, kama ambavyo yaliyotokea Oktoba 29 yaliwagusa na wengine akawaathiri moja kwa moja. Kwa hiyo there is no doubt tume itatufikisha kwenye maridhiano, kwa sababu mwisho wa jambo hili lazima Watanzania tuzungumze, hakuna namna nyingine, na mwisho wa mazungumzo ni maridhiano, ili turidhiane sasa kwamba jamani, wewe ulitukosea mwenzetu, na tuna ushahidi usiotiwa na shaka yote kwamba umetukosea, basi tuombe radhi. Wewe bana ulituumiza, sasa kwa kuwa ulituumiza tunataka utufidie, utatufidia, tutaridhiana. There is no way. Mwisho wa kazi ya tume hii ni mwanzo wa mazungumzo yatakayotupeleka kwenye kuridhiana, kusafisha nia zetu, kukubaliana kama taifa, lisitokee tunalaani na lisitokee tena na tena na tena kwenye ardhi ya nchi yetu. Who can question credibility ya Mheshimiwa Jaji Chande? How do you question it? Yani how do you question? Huyu mtu ameshafanya kazi mahakama za ndani, ameshafanya kazi mahakama za kimataifa, yani how can you come and question it? Inawezekana ni yale mambo ya nabii havumi kwao. Hivi nchi gani leo ingepata na tatizo lile alafu iseme isingemchukua Jaji Chande kuwa mwenyekiti wa hiyo tume? Yani anamisi nini? Maana tuulizane tu, kama tunakwenda tu na dhana ya kwamba kila kitu hatutaki, well and good. Lakini kama ni fact, yani una question vipi credibility ya Jaji Chande? Nchi gani singemhitaji Jaji Chande kwenye jambo kama hili? Maana hata huyo mwingine angeletwa kusema kwamba bana hatumtaki Jaji Chande, ambaye angeletwa ingewezekana angekuwa kama Jaji Chande, au pengine sifa zake zisingekuwa toshelevu kumzidi Jaji Chande. We are all human being. Nani anaweza akakwesheni leo credibility ya IGP mstaafu Said Mwema? Mimi wakati IGP Mwema anafanya kazi, bahati nzuri nilikuwa chombo cha habari, nilikuwa mwandishi wa habari. I know him. The guy is very loyal, very humble, yani integrity yake you cannot question it easily. Yani wewe utoke tu huko useme afande Said Mwema ni mbaya. Mbaya vipi? Give us some facts. Huyu mtu amelitumikia taifa kwenye uadilifu, kwenye umakini. Wote tunajua alivyolitransform jeshi la polisi. Wote tunakumbuka alivyolitengenezea heshima na hadhi jeshi la polisi. Sasa wewe unasema humtaki Said Mwema. Hivi ni nani ungeletewa kutoka nchi nyingine ambaye pengine asingekuwa na sifa zinazofanana au hata kumzidi afande Said Mwema? Lakini tuna watu kama kina Balozi Sefue. These are very senior government official. Yani very senior. Una mtu kama wote walikuwa kwenye tume na wengine. Mtu kama Dr. Stegomena Tax ameshafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali. Yani sasa tuna question vipi?